Kuadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari, wanahabari pamoja na wanaharakati wa haki za kibinadamu leo hii wanatangamana na wanafunzi katika shule ya upili ya Mombasa Baptist, huku wakizidisha rai za kuhakikisha wanahabari wanalindwa vilivyo ili kutekeleza majukumu yao vilivyo. Kwa sasa tuvuke hadi Mombasa aliko mwandishi wetu Quinto Afula kwa maelezo zaidi. Quinto. Niko sawa? Haya. Nama, asante sana mwenzangu, nakujia moja kwa moja kutoka katika shule Mombasa Baptist hapa kisiwani Mombasa. Hii leo ulimwengu unapoadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari, kauli mbiu ya mwaka huu ikisalia kuwa kuhakikisha kwamba uhuru wa vyombo vya habari unazingatiwa kwa usalama na vile vile kuhakikisha maendeleo. Kwa hiyo nitakuwa naungana na walioandaa hafla hii ya leo, viongozi wa wanahabari hapa kaunti ya Mombasa na vile vile wanaharakati wa haki za kibinadamu na wadau wengine katika sekta hii ya wanahabari ambao wataweza kutueleza umuhimu wa siku hii ya leo na ni yapi wanayoazimia. Labda asante sana, anza tu kwa jina, utueleze na siku ya leo inamaanisha nini kwa wanahabari wa Mombasa. Asante sana kwa majina, mimi naitwa Francis Mtalaki na mimi ni mwenyekiti wa Coast Media FC ambao pia ni baadhi ya wale waandalizi wa shughuli hii nzima. Na muhimu ni kwamba tuliona hii ni siku muhimu sana, si hapa Mombasa ama nchini, lakini ni maadhimisho ya dunia nzima. Na kuu zaidi ni kuweza kuhakikisha kwamba tumeweza kupaza sauti yetu, uhuru wetu wanahabari uweze kuzingatiwa. Na naamini kwamba kumekuwa na baadhi ya changamoto unapata katika maeneo tofauti nchini, waandishi wa habari kunyimwa ile haki yao ya kuweza kupata taarifa, wengine kuuawa, wengine pia kuumizwa katika masuala ama matukio tofauti. Ndiposa hii leo tuko hapa, kwanza kuyakemea, pili kuhakikisha kwamba tumepewa nafasi yetu ya kuweza kutoa habari zetu kwa uhakiki, na pia muhimu sana pia hapa kuna wanafunzi. Hawa ndio waandishi wa habari wa kesho. Je, tutaweza kuwajenga namna gani? Nasikia wanavyoshangilia. Inamaanisha kwamba kuna kitu ambacho tumeweza kuwafanyia hii leo, na wengi wao wanapotuona hapa pia tunawapatia motisha. Ndio posa katika miaka 5, 6 ijayo, 10 ijayo, hawa ndio watakuja kushika hii mic. Asante sana. Tuweze kusikia kutoka kwa Maureen Moody ambaye ni kutoka msikia. Labda uanze tu kwa kujitambulisha na utueleze kufikia sasa hatua zipi zinachukuliwa kuhakikisha kwamba uhuru wa wanahabari unazingatiwa. Naitwa Maureen Moody, mimi ni mshirikishi wa baraza la vyombo vya waandishi wa habari nchini Kenya, Media Council of Kenya, eneo la Pwani. Tumekuwa na mambo kadha wa kadha ambayo tumekuwa tukifanya kama baraza la vyombo vya habari. Mwanzo huwa tunaambia mwandishi wa habari kuwa security ni yeye mwenyewe, safety begins with you. So wakati mwingi utapata kuna masuala ambayo yatahatarisha maisha ya mwandishi wa habari, lakini wewe mwenyewe umetumia mbinu gani kujaribu kuwa uko sawa, uko salama. Pili, kuna katiba pia inalinda haki na uhuru wa wanahabari. Sasa mara nyingi tunataka wajue sheria ambazo ziko pale, na pia waelewe wakiwa wamekosewa mahali, wamevunjiwa vifaa vyao, wameumizwa, kuna wale ambao pia wamepoteza maisha, wajue kama ni wale ambao wameumia ama wamedhulumiwa kwa aina yote, wajue vile ambavyo wanafaa waripoti. So watu tunapewa mafunzo ya aina hiyo, pia tunawafunza vile ambavyo watajiweka wao wako sawa, their safety. Tuangalie safety yao, physical safety, online safety, so that pia wakienda uwanjani wajue nikienda hivi nitapata shida, nikipost kitu aina hii nitapata shida. So tunajaribu kuwahamasisha. Naam. Labda kufikia sasa wewe kama mshirikishi kutoka baraza hili, je, wanahabari wa Kenya wana uhuru? Nitasema wana uhuru, lakini hawana uhuru ambao unatakikana. Kwa sababu ukiangalia ile press freedom ranking ambao nilikuwa nasema, ya mwisho tulikuwa position 117, ambayo ni chini zaidi, ndio ile ambayo ya mwisho zaidi tumewahi pata. The other year tulikuwa position 69, ambayo ilikuwa tayari tuko mahali pazuri zaidi. So unapata waandishi wa habari pia kuna mambo na masuala ambayo serikali inafaa isaidie kiasi ndio upate uhuru wa wanahabari umezidi kuwa uko sawa. Asante sana. Tuweze kusikia kwa mwanadada hapa, anza tu kwa jina, utueleze wewe hapa ni kama nani? Kwa majina ni Nahida Kasim. Mimi ni mwanahabari na vile vile ni mwanaharakati katika shirika la Vocal Africa. Naam. Nyinyi kama kutoka Vocal Africa, labda ni changamoto zipi ambazo mnakumbana nazo kuhakikisha kwamba wanahabari haki zao zinadhibitiwa?
Mara nyingi kama tulivyotangulia kusema awali ni kwamba sisi wanaharakati tunafanya kazi mkono kwa mkono na wanahabari, na endapo kazi zao zitaweza kutatizwa, endapo watatishiwa, sisi pia kazi zetu zinaweza kusimama, sababu badala kuangalia lile tatizo inabidi tuangazie masuala ya hawa wanahabari. Na kama tunavyosema kwamba freedom is not a privilege but rather a right, na kama hawa wanahabari watakatazwa kuzungumza ukweli, watakatazwa kutangaza habari ambazo habari ambazo zinapatikana ama changamoto katika jamii yetu, it brings us to the question, what society are we building if those who are speaking the truth are threatened for? So ni haki yetu sisi kama wanahabari, ni haki yetu kama wanaharakati kuhakikisha kwamba tunapatiwa ule uhuru wa kuangazia masuala ambayo yanaathiri jamii yetu, ya kuangazia zile injustices ambazo pia zinatokea katika jamii zetu. Asante sana. Kwa sekunde za kuhesabu tusikie, tumekuona katika majukwaa mbalimbali ukitetea haki za kibinadamu, na kauli mbiu mwaka huu ni inaendana vivyo hivyo na hivyo. Labda katika kipindi hiki ambacho umekalia hicho kiti ambacho unakalia, ni yapi ambayo wanahabari wamekumbana nayo na ni lipi lifanywe ili kuhakikisha kwamba uhuru wao unazingatiwa? Ni jambo la kusikitisha kwa sababu mambo ambayo wanahabari wamekumbana nayo ni makubwa sana. Kuanzia na mauaji, hata hapa Mombasa kuna baadhi ya wanahabari wamepoteza maisha yao kwa njia zisizoeleweka. Na yote ni kwa sababu walikuwa wanajaribu kuchapisha habari ambazo ziko katika jamii. Kwa hivyo tunaona kwamba uhuru wa wanahabari kila kukicha hapa nchini Kenya unazidi kuzorota. Vile vile ukiangalia kile kipindi kinachokuja sasa, kipindi cha kura, wanasiasa wengi wanaingilia kazi za wanahabari. Kwa hivyo sisi kama shirika la kutetea haki Vocal Africa tunasema kwamba lazima serikali ifanye bidii kuhakikisha kipengele cha 34 katika katiba ambacho kinazungumzia uhuru wa wanahabari kiweze kutekelezwa kikamilifu, ili ndugu zetu katika sekta ya wanahabari waendelee kufanya kazi yao bila vitisho. Asante sana. Asante. Na amekuwa afisa kutoka Vocal Africa Hussein Khalid akitoa maoni yake hapa kuhusu umuhimu wa kuzingatiwa kwa uhuru wa vyombo hivi vya habari. Kutoka hapa kaunti ya Mombasa, sisi tunaendelea na maadhimisho ya siku hii muhimu sana katika maisha ya wanahabari wote nchini na vile vile ulimwenguni. Kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Quinto Wafula, naregesha kwa studio. Naam, shukran sana Quinto Wafula. Mtazamaji, ni taarifa ambayo tunaifuatilia kutoka maeneo yote humu nchini na tutakujuza katika taarifa zetu zijazo.